Bana, uhusiano wa Zuchu na fotografa wake wazua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe kwamba mwanadada Zuchu sasa hivi anaendelea kutamba na ngoma yake na Pambana, miongoni mwa ngoma ambayo imeendelea kuwa motivate wanawake mbalimbali, haswa kwenye masuala ya kujituma, si ndio? Hasa mwisho wa siku kuna balaa kubwa ambalo limeendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimhusisha Zuchu bidada kutokea WCB. Na mwisho wa siku bana, mambo yakawa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Unajua basi katika kazi zake mbalimbali Zuchu, nikizungumzia video mbalimbali ambazo amekuwa kiziposti hasa kule Instagram, ama picha ukienda kwenye ukurasa wake wa Instagram, kuna fotografa wake ambaye anamfanyia hizo kazi ama anaenda kama mmoja wa Zuchu. Sasa mwisho siku bana, kuna hiki ambacho kinaendelea baada ya washikaji kumhusisha Zuchu kama ana mahusiano na huyu fotografa wake. Na hapa ndiko ambako mbaka zimezidi kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na stories zimekuwa mingi sana. Kuna nini ambacho kinaendelea kati yao? Na kama unavyojua basi, kwenye ukaribu wa mwanamke na mwanaume, hasa kwenye hao watu ambao wanapo kwenye kiwanda cha burudani, kuna namna ambayo inaweza katokea tu akawa na mahusiano ya kimapenzi, si ndio? Sasa kwenye page ya kwake Zuchu aliposti video yake, na mwisho wa siku akaandika kama ifuatavyo, akasema: je, ulikuwa hujui kuimba na Pambana? Je, ulikuwa unamumunya maneno? Basi nimekuletea lyrics video hii hapa, imba zako. Akaika pale hashtag yake na Pambana, alafu akaandika kwa sasa, ndio sasa photographer wake anaenda kama Eli_YD. Huyu ndiye ambaye ameleta bara kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye upande wa comment pale chini. Sasa Bosso kutokea WCB, miongoni mwa wasanii ambaye anaunda kundi la WCB pale, akaja akakomenti kama ifuatavyo, akasema: samani dada akatoka kwetu Kibonge, hakikisha anaendelea alipoishia. Yani alikuwa anamzungumzia sasa photographer wa Zuchu. Okay, sawa. Sasa hiki picha ambacho alikiandika ndicho ambacho kikareta taharu kikubwa kwenye mitandao ya kijamii. Of course photographer wa Zuchu naye alikuja akakomenti pale chini, akaandika tajiri wa misimu yote, lakini pia Zuchu mwenyewe akaja akaandika komenti yake, na mwisho wa siku mambo yakawa mengi sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ukaribu wao, ukaribu wa Zuchu pamoja na photographer wake ambaye anajulikana kwa jina la Eli_YD, si ndio? Nikukumbusha kuhusiana na habari za Zuchu na mahusiano yake. Wengi mpaka sasa hivi wanaamini kwamba Zuchu yuko na mahusiano ya kimapenzi na Diamond, lakini pia kuna wengi ambao wanategemea labda kumuona Zuchu pamoja na Diamond wakifikia katika hatua kubwa ya ndoa. Hiki kitu ambacho kimekaa kwenye akili ya Watanzania wengi mpaka hivi sasa, si ndio? Na mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye mwenye uhakika wa 100% kwamba Zuchu na Diamond hawako kwenye mahusiano ama wapo kwenye mahusiano, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vimepita hapa katikati, na moja siku vilikuwa kama ni kiki ambazo zilikuwa zinakuza biashara ya muziki kwa kati yao hawa wawili, nazungumzia kati ya Zuchu pamoja na Diamond, ndio. Sasa moja siku bana, kwenye yale ambao wanaendelea mpaka hivi sasa, kuna washikaji ambao sasa wameshtuka. Inawezekana pia basi Zuchu hayuko kwenye mahusiano na Diamond, ndio maana tunaona ukaribu wake sasa hivi na photographer wake kama umezidi hivi, afu kama unavuka mipaka, si ndio? Kwa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na bidada Zuchu, lakini pia nikukumbushe kwa siku kadhaa hivi huko nyuma, Diamond aliwahi kuandika kupitia Insta story yake, akasema kwamba kuanzia leo hii mimi na Zuchu ni mtu na dada yake, na wengi waliuliza kuna nini ambacho kinaendelea yao hawa wawili. Lakini kuna wengine ambao walikuwa wamesema kwamba ile statement ya Diamond ilikuwa ni kama ni kiki, kwa sababu kipindi ambacho alikuwa ameandika hicho hatukukaa sana, ikatoka ngoma ya Zuena. Kwa hiyo ilikuwa kama ni kiki fulani hivi ya kufanya ngoma iende na vitu vingine viende, si ndio? Yes, mpaka sasa hivi hakuna mwenye uhakika 100% kuhusiana na hayo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Niandikie comment yako sasa hivi, unadhani kwamba bidada Zuchu Kibongo bongo hapa ni mwanaume gani ambaye unahisi anaweza akawa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, alafu mwisho wa
siku wakaendana, lakini pia wanaweza kukaa kwa muda mrefu kwenye hayo mahusiano yao. Sio, niandikie komenti yako hapo chini, alafu mambo yatakuwa mazuri kina manoma, si ndio? Lakini niandike komenti yako pia, tufanye kama tunabashiri kati ya Diamond pamoja na Zuchu, ni kweli wako kwenye mahusiano ya kimapenzi? Na kama utakuwa unaenda vizuri kabisa, unaweza kutuambia kwamba unahisi ni mwaka gani ambao labda tutegemee ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Unaweza kutuambia pia hata miezi ama tarehe, alafu itakuwa ni nzuri kama safi ujisindio. Mambo ni mengi ya kufanya, lakini make sure sasa hivi unafanya kilichokuwa cha msingi na kilichokuwa bora kuliko chochote, kwa kusubscribe kupitia Kim Media, lakini pia kwa kushare kile ambacho utakuwa nakitazama kwa washikaji zako. Alafu inakuwa ni nzuri cha msafi wa uchi, sindio? Share na washikaji zako zaidi na vile ambavyo unaweza, na mambo yanakuwa ni mazuri kina maana umasindio. Mambo ni mazuri sana kupitia Kim Media. Lakini cha msingi sasa hivi pia hakikisha kama unaingia kwenye IG yangu, mimi kama Otman Rogers, follow pale, alafu itakuwa ni nzuri tamu safi hichi, si ndio? Follow, kuna mengi sana ya kuzungumza, kuna mengi sana ya kubonga, hasa katika mwaka huu 2023. Ikiwa tunaweza tukabonga, hiyo ndio sehemu pekee kabisa ambayo tunaweza tukakaa tukazungumza tukae humo. Lakini pia cha msingi chengine ambacho nataka nikuache nacho, kama umeitazama video hii kwa mara ya kwanza kabisa, make sure kwamba una subscribe pia, una turn on notification iweze kuwa kwanza kuhabarika pia na kuburudika kwenye kile ambacho kitakuwa kinapostiwa kupitia Kim Media. Asante sana kwa time yako, mpaka time nyingine tena kupitia Kim Media. Sasa hivi namba ni kwako.